Ah, Tres. Yeah. Tufanye aje? Aha. Uingie kwangu. Kadoni. Mimi sitakuwa nakuja kwako sasa. Kwa nini? Sunday nilikuwa church. Okay. And nikaokoka. Wow. And I gave my life to Christ. Ah, I'm not after your life. I just want your Nyash. Yes! It is what it is. I am Jose Mourinho.